Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Uasin Gishu. Naam, tukisalia katika suala hilo ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Emuru Dikirr kwenye kaunti ya Narok wameendelea kuomboleza vifo vya watu 6 kama mbunge wao Johanna Ng'eno walioangamia katika mkasa wa helikopta eneo la Mosop kwenye kaunti ya Nandi. Mamia ya wakazi wanaendelea kufurika nyumbani kwa mbunge huyo ambaye ametajwa kama kiongozi alijitolea kiasi cha kuhatarisha maisha yake akiitetea jamii yake. Waliofanya kwa kazi karibu naye wanasema kwamba alikuwa msaada, uhusiano wao ukiwa zaidi ya mwajiri na mfanyakazi. Ken Geshuhi anaarifu zaidi. Saa chache baada ya taarifa kufikia wakazi wa eneo bunge la Emuru Dikirr kuhusu ajali ya ndege ambayo ilikatiza maisha ya watu 6 akiwemo mbunge wao Johanna Ng'eno, mamia ya wakazi walifurika nyumbani kwake Jumamosi usiku wasiamini habari hizo. Ambaye tunataka tuelezwe ni nini kilimfanya mpaka akakufa. Hali sawia ikishuhudiwa nyumbani kwa marehemu Jumapili ambapo waombolezaji walisalia hapa huku familia ikielezea masikitiko yake kutokana na kifo hicho. Tulipata hii habari mwendo wa saa 11:30 na vile tukaweza kuongelesha wamama usiku kutwa na tukawajia mama sasa mpaka asubuhi. Leo asubuhi tukaambia habari mama kuhusu mtoto wake na tunaona mama amekuwa na nafuu. Tulipata hiyo ajali kwa huzuni mwingi sana. Tumeumia kama familia. Kile tu ningeomba wananchi watulie, juu yote ni ya Mungu. Hatuwezi sema kusidi hapo. Tunaomba tu wananchi watulie. Dereva wa marehemu Johanna Ng'eno akieleza kuwa mbunge huyo alikuwa mwajiri aliyewachukulia wafanyikazi wake kama familia. Sio tu dereva. Yeye alikuwa rafiki yangu. Yeye amenishika wakati nilikuwa na shida. Yeye amenishika mpaka siku wa leo. Sasa nimepoteza rafiki, nimepoteza bosi yangu. Hata jana nilihuzunika kwa njiani. Hata nikiona hiyo gari nione kiti yake pande hii. Mbunge huyo aliyechaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2013 alikuwa mstari wa mbele kupigania jamii ya Kipsigis, eneo bunge la Emuru Dikirr likipatikana baada ya kugawanywa kwa eneo bunge pana la Kilgoris kupitia jitihada zake. Ametusaidia sana kutuweka map katika Kenya hii. Kama jamii, kama constituency na jumla Kipsigis community. He was one of those guys who would say it as it is. He was that courageous, and we looked upon him for every other decision. Pia mbunge huyo alijionyesha kama mtetezi wa haki akipigania vikali ardhi ya jamii tofauti eneo hili, ikiwemo waliokuwa katika hatari ya kufurushwa katika msitu wa Mau na hivi karibuni katika shamba lenye utata la Ang'ata Barikoi. Wakati Narok South walikuwa na shida ya Mau, yeye mwenyewe alienda huko. Yeye mwenyewe alifungwa mara mingi akipigania haki ya wakazi wa sehemu hiyo. Na hakuwa anapigania wakazi wa Kipsigis peke yake, hata alikuwa anaona upande wa Masai. Juzi wakati ya Ang'ata Barikoi, yeye mimi nafikiri social media ilionekana ya kwamba alienda huko tena kwa nguvu. Hata watu walikuwa wameenda pamoja walianza kutoroka kwa sababu aliingilia kati, akaingia kwa askari ndani, akasema kuliko upige raia, piga mimi risasi. Ken Geshuhi, KTN. Na mbinu yake ya ujasiri katika